ndiye anapaswa kuomba pole ama kuomba msamaha. Kwa sababu hii mudhami ndiye amesaliti watu wasuke dhamba ng'ombe ili ambaye tunajua ni division msima. Kitu ya kwanza, wakati watu walikuwa wanaandikwa, watu wa dhamba ng'ombe waliandikwa watu watatu. Kweli si kweli? Hiyo ni haki ama si haki? Number 2, tunamwambia mudhami Njuki ajue dharaka si mali ya kuleta kwa igoi. Angekuwa mtu mkarimu, angeita hiyo maandamano chuka ama aite huko kibobwa. Mbona naleta maandamano? Mnapiga mbingi.